Alright, inakuwaje watu wangu wa nguvu, kama kawaida, kama kawa, kama dan wako, please and a willy, na tupa willy na amazing director pale nyuma ya kamera, una make sure unapata hii story in the right time. Na nitumainanga ya kwamba uko mueru wa afya, ni wapu na tradisi walonote la kiafya, basi kwa isaini hii ya African Flag News TV, the number one TV and Mutembei TV, tunakutakia afueni haraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, maana kesho, unakuitaji au sio. Unapo check leo tuko maeneo ni ya Jakaranda, tume kidogo, nataka tupige story na mwanangu wa nguvu hapa kidogo, tulizane story, hii story na yamba inaenea sana story ya Gachagua, tuone kama Mkenya kawaida ako na maoni gani, na at least atupe zangani ile ambayo anakielewa na kila anacho ama kila anachokifahamu kuhusiana na issue mzima ya Gachagua. Niaje bro? Nzuri sana. Wasiyekujua na kuwekana. Kwa mimi, kwa wasionijua najulikana kama Tosa. Tosa? Yes. Oh yawa. Yes. Mr. A yawa. Bro, watu wamekuwa kukusikiza sana behind the scene. Kuona live, but leo at least umepatika kuona kama live. So bro, nataka tu kwa muda wako kidogo ama kwa dakika zako kidogo kabla uenda mbele, uko unafaa kwenda. Issue mzima ya Rigathi Gachagua. They tuko na wimbo mbili. Kuna ya kufa dere, kufa matanga. Na ile ya aende. Na kuna ile aokolewe. Hopwa. Mimi niko kwa ya aende. Why? Kwa sababu nimekuwa nikifuatilia historia ya Gachagua sana. Na kulingana na politics yake, nimekuwa nikiona huu jamani mkabila, na hadi saa zingine amejianika wazi. Mfano ni kama hapa majuzi juzi venye alikuwa anasema, usiguze mlima, usiguze mlima. Na kwa venye Wakenya wanajua, huko kwa mlima ni watu wa kabila yake ambao ni Wakikuyu. Kwa lugha ya vijana tunaita wasapere. Kwani niatia mtu kutetea jamii yake? Si mbaya ndiyo, lakini unajua kuna zile vitu zenye upasi kuweka public, kuna zile private issues na nini. Vitu kama hizo, hiyo kuna venye angeifanya hata bila tuseme watu wa wana media kuirekodi ama na tafsiri. Kwanza hapo kwa kutafsiri ndo mzuri. Manake saa zingine naonanga hata Raila akiongea na watu wake huko Nyanza, mfano kama Siaya. Anapiga kijaluo yake akimaliza, anatafsiri kwa lugha ya Kiswahili ambayo watu wanaelewa. Kitu tunapozungumzia issue ya kuongea lugha ya mama, aliyekuwa former president Uhuru Kenyatta, mara mwingi tulimuona akiongelesha watu wao kwa lugha ya nyumbani. Mbona yeye hakuchukuliwa tena? Yeye hiyo yake hakuchukuliwa tena, manake after kuongea hapo alitafsiri tena kwa Kiswahili, lugha ambayo watu wanaelewa vizuri, ili wale wa Kenya wenye wako mbali wapate kuelewa alisema nini. But do you think like kama wewe Mkenya kawaida, impeachment ya Gachagua kuna mali inaenda kusaidia kama Mkenya kawaida? Mimi kama mimi itakuwa kwangu, itanisaidia njia gani? Itanisaidia manake unapata hapa Kenya kuna ofisi zingine hata ukienda kuitisha kazi unapata unanyimwa kazi kwa sababu wewe ni kabila fulani. So unaamini kwamba kuimpichiwa kwa Gachagua utapata kazi? Naamini akiimpichiwa ndio apata kazi, manake unafeel ile kazi ya makalia ndio unafaa ukalia hapo? No, hapana. Lakini mimi kama raia wa chini nitakuwa nimeelimika, na Wakenya wengi pia watakuwa wameelimika, manake watakuwa wamejua ukabila si mzuri. Si mzuri. Si wote ni Wakenya. But do you think that tukiulizana tu kwa uzuri ya kuchagua, ninyi mkienda kuchagua ama after hawa tu kwa elected ni Gachagua deputy na president, hii ndio kitu mliwatuma ndio wafanye waende wasazanie huko? Hapana, hatukuwatuma hiyo, tuliwatuma waende watuchapie kazi. Sisi kama Wakenya wa chini tupate pia kunufaika na tuwe na furaha tukiona viongozi wetu wana fanyia kazi, mfano kama barabara zinatengenezwa, wagonjwa wanahudumiwa hospitali, wenye hawana kazi wanapata kazi, mambo kama hiyo. Na kuna maoni gani kuhusiana na Raila kuendelea vita support impeachment ya Gachagua? Yeye kusema ukweli, impeachment ya Gachagua nayo imuhusu yeye. Yake ende tu a focus na hiyo yake yu kwanza, manake hadi ukiangalia vizuri Raila is not fully in the government. Ako tu hapo tuseme kimwili, lakini ile hajaingia tindani. So yeye naweza sema focus una hiyo kwa nini kiti chake cheyu
lakini ya Kenya hii achie tu president na cabinet yake wamalize vizuri. Aha. Na unaonaje Raila ame juzi aliuliza swali la JKA, akasema ule msisi mbaya wa Kenya tutulize bodi waje tu. Una feel like wewe personal amelambishwa kwa kitu? Eh, yeah, na feel manake JKA hiyo ni kitu kubwa sana. Mimi na kusema kweli ndege sijaipanda, lakini nishaiguza ndege nikiwa mtoto mdogo, tulikuwa tumeenda trip. Mkapiga picha? Eh, kwa shule nyingine inaitwa Magi. Magi. Magi ile primary school. Nilipata kuguza ndege, nikachungulia ndani lakini sikupata. Lakini hapo kusema kweli hiyo ni kama public asset. Ni kitu itasaidia watu wengi. Unajua vitu zingine hata kama zikusaidii, lazima ufikirie mtoto wako na ule mtu mwenye hapo nyuma mwenye itakuja msaidie. Na una feel like maana airport miaka yote imekuwa ni hasara, hakuna siku imetengeneza faida. Una feel like unaona kama ikipeanwa nchi inaweza tengeneza faida, maana itakuwa ikiwa katika mtu na private kama mmoja mama yana kuchukua. Unaona kama adani. Do you think like inaweza kutengeneza faida kwa hiyo? Sioni manake historia ya Wahindi imekuwa nikifuatilia, inasemekana ati Wahindi ni wanyanyasaji. Alafu kuna vile kuna kipendeleo sana. Sasa mimi kikwangu naona huwa dani ni kama atachukua Wahindi wengi awalete hapa, sisi ambao ni Wakenya, ambao Kenya ni yetu, aduta kuwa na ile nafasi ya kupata kazi hapo. Na kama tutapata tutakuwa wachache na tutakuwa tumefinyiliwa sana. Manake nimefuatilia historia ya Wahindi, nikapata unaweza pata amekuajiri kazi ndio, lakini kuna vile sijui nitasema aje, lakini naweza sema kuna vile amekukazia maisha, yani amekuwa street kwako ile excess. Unajua ukiwa mfanyikazi lazima uwe na kale ka freedom kidogo, at least unaweza jieleza. Unaweza unanyanyazika. My director, sio kama unatupata vizuri, at least unakuwa unaweza jieleza kama kuna kitu una feel na nambari hapo. Sasa unakuwa na kuka freedom, kama kuna shida mnasema mnatatua vizuri. Lakini waini unapata ame kufinyilia sana, mshahara pia inakuwa duni. Uwezi tekeleza jukumu yako na majukumu yako na hiyo mshahara. Na ukijaribu kufanya ni kama we unajaribu kukua na kifua sana. Kazi inaisha.